kwa majina naitwa Shadia kutoka Upendo Records Media. Leo tunazungumzia kuhusu Eid. Kama unavyoona watu walivyojaa uwanjani kusherehekea Eid. Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo salama, pia kwa amani. Pia tunamuomba Mungu tuimalize siku ya leo kwa amani. Kama mnavyoona hapa watu wanasherehekea Eid, watoto, wakubwa, wasichana kwa wanawake, kwa mama, kwa baba. Pia nawatakia Eid njema kwa wale ambao tuko nao hapa siku ya leo. Na pia tunatakia Eid Mubarak. Acha tumuulize kaka yetu leo atuambie jinsi gani wanafurahi leo siku ya Eid. Vipi? Poa tu. Mnajisikiaje katika mazingira haya siku ya leo? Siku ya leo yani tuseme kwanza yani tumshukuru Mungu. Tumemaliza salama Ramadhani yetu. Yani tunaomba Mungu tu yani atukubalie Ramadhani yetu, atukubalie dua zetu kwanza. Na dua zetu pia. Na tunashukuru kwa kutufikisha katika siku kuu kama hii ya leo hivi kubwa. Hapa yani kama hivi unavyoona yani mazingira ni bulbul, yani watu yani happy, watu yani furaha kama zote, yani hili ni raha yani. Tuwa kama hivi yani kwa hivi yani raha tu yani amna naniyo na sikena. Tunaomba vijana wetu waendelee yani wawe yani makini katika siku kama hizi. Pia tusiache yani zile dua ambazo kwa tunaomba tumetubia nini, tusiwe tunaziacha nyuma yani, tusiwe tunafanya matendo mabaya yatakao futa yale ambayo tumeyaomba, si ndio? Ndio hivyo tu yani katika siku ya leo yani tusifanye vitu yani vikasababisha yani swabu zetu ama mema yetu tuliyofanya yani leo yani yakaenda tu bure na maji. Yani nilikuwa na wanaomba kitu kimoja vijana wenzangu, yani siku kama ya leo yani wajilinde na waenjoy vizuri hivi yao, wakimaliza kila mtu aende nyumbani kwao. Mbona sijakuona umevaa leo ama? Kawaida yani. Kawaida. Hivi daktari nishavaa. Ukiona yani pamba hizi yani tayari hapo nishapigilia. Yani uswali tu, ukisha swali basi amna tena mambo ya yana hapa yani nisijiburudisha. Anaona yani panapendeza kweli. Ndio hivyo, tupo kama unavyoona. Naam, kama mnavyoona hapa ameshuhudia kijana wetu chenye amekiongea leo. Natumai pia tutayafanyia kazi kwa siku ya leo, siku ambayo ni ya sherehe. Pia tunaombea watoto wetu yani wadogo zetu watoke salama katika Eid. Allah atuepushie na ajali, atuepushie na mambo mabaya, pia atuepushie na vitu vibaya insta nini. Na asanteni sana kushirikiana na sisi katika kipindi hichi. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike na kucomment. YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media and TikTok Upendo Records Media. Tukutane tena katika kipindi kijacho panapo majaliwa, inshallah.